tuko hapa na kina Januraj Jamal. Some of the risks we end up with here is when they are one and they are safe. Wait, the camera is on. Oh my god, 3, 2, 1. Hey, Niaji. Trying to approach as many chicks as possible in this village. So na taka matembo ni YouTube channel. Sawa. Tuna hii video kwa YouTube leo. Okay, we have 5 chicks over here. Sawa. Before tuendelee, make sure we subscribe hapo ndani. Divina, sawa, follow the Divina huyo. Sawa, the third chick. These chicks are shy. Sawa, the third chick. Tabuka, here my go. Sawa, your name? Lita, L-I-T-A. So, Lita, I-G. Lita 02. Sawa, Lita 02. Sawa, make sure we subscribe. Our channel is downloaded up TV. Amanda amebuya huyo. Sawa, thanks guys, mazee. Thanks. Yo, check the WhatsApp first. Imekuwa tricky sana mazee. Kuna maslikin wengine mazee wanadai mbaya. Right, tuko kwenye hunt yani. Tuko kwa beach tuna hunt. Mama. 3, 2, 1, we're live. Okay guys, we have two chicks here across Nairobi. Yo, what's poppin'? You're back, we have two chicks here from Nairobi. Wonderful.
met my neighbors here. You have Beryl, you have Rachel, you have Michelle. So Beryl, mazee, wambie IG handle yako. So on. Yambie? IG handle yako. Gina. Follow me at with Beryl. You. At? Metwang. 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 Yeah, twang by there. That's how I talk for real. Wet burial. What? Wet burial. Wet burial. G. Wet burial. G. Yeah. G. Yeah. G. Wet. Okay. G W E T H. G G. Okay. How's your holiday? My holiday was good. Good. Yeah. Good. Getting lit up today. Lit, lit. Okay. Yeah. So we are done with you. Rachel. Rachel, it's your time. 5 seconds of fame. Ngoja danza. 5 seconds, what should I say? Karo mesemari. Okay, tell us your Instagram. Instagram, Rachel Lacoste. Rachel Lacoste. What else to say? When I show up. Tell them to subscribe. When I show up. Subscribe. Naste. Ganjoni. Ganjoni. Ganjoni Mombasa mana. Mombasa, what is Ganjoni kwa abi? Mombasa. Wambi wa subscribe. You subscribe to my Instagram? No, this channel. This channel, yeah. Just... Yeah. Loaded up, not yet. Loaded up. Okay, guys. Uh-huh. I want you guys to subscribe. Uh-huh. At Loaded Up. What Loaded Up is? Loaded Up TV. Loaded Up TV. At YouTube. Like the page. But don't hate. Don't hate. No one hate us. Watu wengine kule atakuwa na makeup and wakasema tu ya. By the way, unaweza onesha hizo video za hao mwingine. Yeah, like nyinyi wa kwanza by the way. Forget to like 100. No. 100 I think. No. So, I want like 100 subscribers. So, nyinyi mkiongezea tutakuwa 102. No. Sasa all of you, it's simple. Angalia, cheki, angalia, mnaangalia tu hapo mnasema, guys, subscribe. Hivyo tu alafu tuende. Unaona vile iko clear vile nimekaa hivi. Hiyo ile mmesema hapo. Mimi na vitu vile hivyo. Sasa. Semeni, guys, number 70. Any language tutaelewa. Wengi wanaangalia, unaona? Ndio tunaanza. We have like 400 subscribers. Kuna watu wako na 1 million subscribers. Ando akina scroll. Ando ukipost video within 2 seconds, so to like 1 million washafika, unaona? Lakini sisi ndio we are starting. We just want to get subscribers mostly from Mombasa. So that we can post to content ya Mombasa, unaona? Yaani umeapo umetoka kula dinner. Nikambia nimesema na kuibia. Vigilant. Sema tu. Ha? Ngea na ye. Hei, ya limusha, ya. Na kule limona mpikia seli. Asimu zenye mpua kukua.
Tumekuja kuchukua video tuende. Tungefanya. Wewe umekataa. Mimi nimekataa kivyangu. Subscribe hapo chini. YouTube this channel. Loaded up TV. Yeah. Boom. Sawa. Hapo tumemaliza. Haja hapa hapa. Mzee. Hapa pia hapo ndio usalidi kale. Eh, wewe light. Nakaongea za kai hivi. Wewe light. Hebu sema sasa. Mimi ni Julius nimetoka Nairobi kuja hapa Mombasa Beach kuja vacation. Eh, nafurahia sana. Nafurahia sana. Sio na maji mengi. Kubwa hivi. Na ujai jona light kilivyo. Hey, last day kwa light kilivyo. Kize kiingia. Kize kiingia unatorokanga. Sasa IG unajita nani? IG ni Julius Murioki, Facebook tu. Majina yangu mimi sina majina fancy fancy. Ndio hizo hizo. So ungependa kwa waishaji ate. Merry Christmas tu. Happy New Year. Happy New Year. Tunavuka pamoja ama? Na watu wasikunywe sana. A New Year tunavukia wapi? Tunavukia tu hapa Nyali. Hapa hapa Nyali. Hapa Nyali. Oh, wewe ni wa Nyali. Mimi tata, mimi ni wa Nairobi. So unapata sawa zee. Energy wewe utakuwa. Utakuwa energy. Utakuwa. Sawa sawa. Patane tupatane tupatane. Kazi yake ni mzuri. Tuko na Jesus. Jesus ndio. Jesus photography mazee tuko naye hapa mazee tunaje naye Christmas Eve. Mazee book hivi mazee photographer kwa sawa ameiva ameiva. This deck. Ameiva mazee. Deck kwa naye mazee sawa. Alafu sawa subscribe. Merry Christmas, happy holidays, happy Hanukkah. Well, thank you, master. It was scuffed. Yo guys, maze, it was a great day, maze. Instagram, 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 Instagram
kalo ama Hebu confirm. Oh, Ali del Mitch, man, the FB and IG is out in bit. I'm so good to have yeah, see too. Huh? Like 5-0-0-1. So 5-0-0-1. Who is Bruno Mars? Who is Team Narcos. Team Narcos. Team Narcos. Team Narcos.